ada mikrofon ini. Mike. Panggil lain. Kamu nih. Kujian apa? Kujian apa? Moja kwanza. Your Excellency, tunashukuru sana. Your Excellency, tunashukuru sana kwa kutualika hapa. Hii mbele yako ni grupu ya watoto inaitwa H-Town kutoka Mathare, Huruma. So ato hii wanashindaga au fanyaga. Sasa fesi ni huko. So Your Excellency, tunashukuru sana kwa kutualika hapa kwako. Hii ndo mara yetu ya kwanza kuja Karen. Karen tunaonaga tu kwa TV tu. So hii group inaitwa H-Town, ni group ya watoto wadogo chini ya under 15 years. So tumekuja hapa through Bahati Foundation amekuwa akitupatia support. So hii ni kitu tunafanyaga at least kuzuia zile challenges watoto wanapataga mtaani. So hizi nini hizi vitu tunafanyaga ni kuzuia zile challenges tunapataga mtaani kama peer pressure sana sana hiyo wakati watoto waendi shule. So through hizi vitu tunafanya wanakuwa busy. So alafu pia kuna challenges tunapata nini kama kwa group. So Your Excellency, before I perform, kuna request tulikuwa tuna request cameras, yani ile ya kurecord ile ya video. So hiyo ndio tulikuwa tunaomba. Alafu pia ututembele hapo Huruma, hapo H-Town. Hata Bishop Margaret anajua hapo, anaweza kuja naye na Bahati pia. So tutaanza na nani ni moja hapa, utaicheki na ujibambe. Sawa. Wafanya ajeni. Mimi hapa ni Huru na huyu ni Our Excellency William Ruto. And help us? Tujenge Kenya bana. Lakini Ruto bana. 2022 na kuachia kiti. Poa. Sawa sawa, asante sana. Kiti. Tujenge Kenya bana. Kiti. Ama ndio. Kuna mmoja atolonya sola. Ndio. Naomba kama umevaa kiatu ya sola. Ndio. Yule mzee Ruto. Sawa. Shikilia. Tujenge Kenya pamoja. Tumekuja kwa kanila shaili lenye mada hiki ni Kenya ya maaslas. Mheshimiwa Bwana Ruto, asante sana kwa kutuharibisha atusasuzuguita adia. Sisi ni H-Town Kids, tumekuja kwa kariri ya shairi lenye mada Kenya ni mahasla. Mheshimiwa Waluko, asante sana kwa kutuyo hatulania siku hii. Tunakushukuru Mola kwa kutu.
asante sana kwa kutualika. Hatungedhania siku hii ingewadia. Tumshukuru Mola kwa kutuonyesha ana kwa ana. Moyo yetu yaliruka tuliposikia neno chalika, tuliruka na kuimba kwa furaha. Asante sana, asante sana Uhuru. Tamalizia. DJ wanataka wekewe Jerusalema. Wekewe Jerusalema. Wase, we cheki, changa mkeni, tuangalie ni side. Kwenda mjakula, changa mkeni, faster, faster. Mheshimiwa ambako tuta dance na wewe poa, nataka mpaka ukuje kwa line ni wote tukuje dance pamoja. Haya. Sasa tukieni. Tuwa dance kiangalia huko ama huko. Tuangalie huku. Sasa. Angalia huku ase. DJ weka Jerusalema. Cheki ase mchangamke poa. Tunaanza wewe kila cheki, karibieni, karibieni hapa. Tunaanza hivi, cheki. 1 2 3 1 2 3 alafu 1 2 3 4 1 2 3 mashika 5 6 7 go 1 2 3 1 2 3 come hapa, come hapa. Tutende, na hivi tutende. 1 2 3 yo mwingine 1 2 3 asna ruka hivi 1 2 3 twende tena ushike twende 1 2 3 hapa 1 2 3 tuke 1 2 3 sasa twende hapa hapa mkana hapa sasa ruka sasa tuzunguke hapa twende tu tuko hapa Karibianeni kujeni, kabuni hapa, changamkeni bana. Kabuni, tunenda hivi, tunenda hivi. Nakanyaga, cheki. 1, 2, alafu, 2022 ni yangu, poa. Tuende. 1, 2, 2022 ni yangu, tunarudi tena. Tuende. 1, 2, 2022 ni yangu. Sasa tuende hapa. 1, 2, 3. Sasa kanteni bana. Wapi makofi yao? makofi tena, makofi tena, makofi tena. watu wangu. Watu wangu.